kwa timu zote mbili namna ambavyo wanajenga mashambulizi. Lakini njia zimekuwa ngumu, mianya kwa upande wa zote mbili. Haya, Nelson ameingiza nafasi kwa Tariq Saif, Kiakala anaweka kwa slow! Sixtus Sambilo anamaliza kazi nzuri ambayo ilikuwa imetayarishwa na Tariq Saif Kiakala. Anawapigia simu akishirikiana na Tariq Saif Kiakala kusisitiza jambo katika ile draw ya moja moja ya msimu uliopita na Mungo na Mbeya City. Aliifungia bao na Mungo, lakini leo anaifungia. Hii ni kwa safi ilitolewa na Tariq Saif Kiakala, licha ya jitihada kubwa za safi ya ulinzi na Mungo, lakini umahiri wa Sambilo ukawa ni shida kabisa. Anapachika bao lake la tano. Sixtus Sambilo, makosa ya ulinzi wawili. Frank Magingi kama amejifunga, alielekeza ni goli safi. Usisahau kusubscribe, share, like in the comment. Ciao, and this is Mac Media, and this is how we do.